Moja katika hatari ya social media, ya mitandao ya kijamii, ni kuwapa watu vipawa mbele ambavyo sivyo. Priority zako za kimaisha ni zipi? Unapangiwa. Taona tu wewe. Sasa hivi mathala umetoka hapa msikitini, ukiingia kitu cha kwanza ukifika nyumbani wafungua nini? Wafungua simu. Na wewe umepanga programu yako. Ukiingia kwenye simu umekwenda kukuta mambo yanaendelea, ukishtuka umeingia umesahau yote ulikuwa ambao wewe unayafanya. Na ndio kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, mimi katika maisha yangu nikiamka asubuhi sishiki simu kwa muda mrefu sana. Toba ina hatari yake pia saa nyingine. Sishiki simu. Naanza kufuata programu zangu kwanza, kuziweka kwenye line. Kama nililala jana, kesho nikiamka mathalan mimi nataka niswali asubuhi alfajiri, nikimaliza nisome aya 50 mathalan za Qur'ani, nina dua usabah nisome, nikimaliza nataka kwenda kufanya mazoezi mathalan kwa dakika 20-30, nikirudi ninywe chai, hapo itakuwa saa 1:30 natoka nenda zangu kazini, nikifika kazini ndo naanza kushika simu. Kwa sababu nikishika simu napanguliwa programu zangu zote, napewa programu nyingine ambazo sikulala wala sikuzipanga mimi. Hii imekuwa ya control maisha yetu, ya control paka priority. Leo wewe uko ofisini, unafanya kazi ofisini, ni ofisa. Mtu amekuja, amesafiri kilomita 10, ametumia masaa 2, ameshika foleni pengine 1 hour, ameingia mpaka ndani ya ofisi, anazungumza na wewe. Mwingine yuko huko amelala sitting room, anakupigia simu, wewe unaacha ule, unazungumza na simu. Salamu alaikum, wa alaikum salam, nini vipi? Na kama ambao yule hayupo pale mbele yako. Ishakuwa priority yako ni nani? Ni huyu aliyoko kwenye simu, sio yule aliyeshika foleni saa mzima, akaheshimu nidhamu, akawa na discipline mpaka akaingia ndani ya ofisi. Yule wamweka kando.